Hello Saseni, kama unafuatilia mambo za student visa ama unafuatilia mambo ya visa Marekani saizi, najua umeshasikia kwamba kuna Marekani imestop kuprocess ama kuinterview wanafunzi wote ambao wanakuja Marekani dunia nzima. So kama umeapply J visa, F visa, M visa, visa za kuja kama mwanafunzi hapa, unajua una schedule after umepata your I-20 service whatever, una schedule interview kule kwa embassy kwa nchi yako ndio upewe visa uje hapa Marekani. Sasa Marekani imesitisha kufanya appointments zote kuanzia jana May 27th, wamesitisha hizo appointments. Hakuna appointments tena kufanyika kwa embassy mpaka wapate maelekezo kutoka kwa kasongo wa Marekani. Sasa wamesitisha kwa nini? Sababu ya kitu moja, wanataka kuincrease ama kuongeza scrutiny katika social media. Na leo nataka kuzungumza mambo ya social media. So social media, ukiwa kwa social media unajua watu wengi sana, kama especially Kenya tunakuwa very vocal, si tunajua kujisemea rights zetu. Na saa zingine vitu kama hivyo vinaweza kuumiza in the long run. Sababu ya nini? Sababu wewe unaongea, unafikiri unaji-express your freedom of speech, lakini nchi nyingine ambazo zinaweza kutumia hiyo kama kuonyesha kama wewe ni mtu ambaye una intend kuwa national security. Nitapena mfano hapa. Sasa kitu moja, kama wewe for example wakati wa maandamano, wakati kuna maandamano wewe unaenda unaandamana, umepost picha zako ukiwa unaandamana na vitu kama hivyo. Hivyo vitu vina affect nchi ya Kenya, lakini ukiapply visa kama ya Marekani, wakiona kama unaandamana na uko Kenya, wanajua ukija hapa uko na high chance ya wewe pia kuandamana huku. Sasa juu hawataki hizo visirani hapa, unaweza nyimwa visa. Sababu ya nini? Jinsi unavyofanya nyumbani kwenu ukiandamana, unajua utaandamana hapa nayo pia. So kama una hizo picha za maandamano za nini kule Afrika, wewe fanya nini? Zifute kwa social media yako. Na nikiongea social media na maanisha Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, vitu kama hivyo. Na saa zingine kuna vitu zingine ambavyo unaviingia unafanya makosa lakini haujui. Mfano ni kama watu kuna kuwaga na challenges, kama for example kuna kuwaga na nyimbo challenges, nyimbo inatokea, alafu hii nyimbo ikitokea watu wanafanya challenges za TikTok ama wanafanya challenges za Instagram, hii nyimbo inaenda viral. Sasa kunaweza kuwa kama challenges kama wakati mwaka jana, ukiangalia mwaka jana na mwaka uliopita tuna 2023 utaangalia kulikuwa na hii vita ya Israel na Palestine na nini wanapigana, alafu kulikuwa na ile hashtag ya Free Palestine. Sijui kama mliona ile hashtag ya Free Palestine. So wewe ukipost video zako, ukipost nini zako, wewe umeweka hiyo hashtag ya Free Palestine. Unajua Marekani haitapenda hivyo. So ukiona vitu kama hivyo umeviweka, umetag vitu kama Free Palestine, unajua wewe unasimamia vitu vingine, vitu ambavyo ni kinyume na Marekani inavyosimamia. So hiyo itakuletea shida. Kitu cha tatu, angalia kama watu ambao wanakutag vitu, unapata kama kuna picha za Al-Qaeda ama picha za watu sijui terrorist sympathizers. Na mwanamke mmoja ambaye alikuja alafu akafika port of entry, alikuwa ni daktari hapa Marekani, amefanya hapa miaka mingi. Alipofika port of entry akamwambia wewe ulikuwa sympathizer wa Al-Qaeda, ulienda mazishi ya mtu ambaye alikuwaga Marekani na mwazi kama ni terrorist. Amrudisha kwa port of entry. Daktari mzima mkubwa amekaa hapa na save maisha hapa Marekani na akarudishwa. Itakuwa wewe mwanafunzi. So vitu za social media lazima nini? Uzieke makini sana. Kitu cha tatu ndio nilikuwa nasema kama kutag. Wewe umeacha kama mtu anakutag kwa picha ambayo inasema kasongo wa Marekani ni mbaya. Unaona? So si wewe umeipost, lakini juu umeruhusu huyo mtu mwingine akakutag na ukaiacha hapo, wakipata profile ya mtu mwingine na link kwa yako ambaye alikutag kwa picha moja ambayo si nzuri na uliacha hapo. So ukiacha hapo inamaanisha wewe unakubaliana na hiyo matagi yote, hiyo maneno yote hapo. So vitu kama hivyo vitakuletea nini? Vitakuletea shida. Kitu kingine ni kama wakati Marekani kulikuwa na election. Kukiwa na Marekani election wakati Kasongo alikuwa wanapambana na Democrat na Republican, hiyo election ilikuwa ya Marekani, lakini watu ambao wako Afrika especially Kenya walikuwa wanaingilia sana hiyo election. Wanasema jinsi hawapendi Kasongo wa Marekani, jinsi hawapendi sijui nini zinafanyika nini, huyu ni racist, huyu ni nini. Sasa akiposti picha yake kule Facebook, unapata Kasongo wa Marekani ameposti hiyo picha, wewe unaenda hapo chini una comment vitu zingine vibaya. Ama unapata mtu amesema kitu kibaya juu ya Kasongo wa Marekani, wewe unaenda kwa profile yake una share hiyo video ama hiyo picha. Ama akisema una post kwa nini yako, kwa status nini yako, unasema venye haujafurahia Marekani, huyu Kasongo wa Marekani amechaguliwa. Vitu kama hivyo. Ama
zile video ambazo zinamkejeli. Unaona kuna video watu wanatengeza zinamkejeli, vitu wanafanya, alafu wewe unaziposti kwa profile yako. Wewe unaziposti tu kama tu ni vitu za ucheshi, lakini hapa anasema vitu kama hivyo vinaona ni kama wewe unasimama against yeye. So vitu kama hivyo vitakuletea shida. So kama uko na vitu kama hizo, in other words, mimi nakwambia kama uko na vitu yote political kwa profiles zako, hebu zifute zote. Mimi kama ni mwanafunzi ambaye anaintend kuja hapa Marekani, ama hata ni mwanafunzi ambaye ama mtu hata kama nimeshinda green card ama naintend kwenda American Embassy, kitu cha kwanza mimi vitu nyingi ningezifuta kwa profile yangu na kuziweka private. Haibadilishi, sababu unajua Facebook na government ya hapa wana collab. So ukizifuta ukiziweka private, hizi bado wanaweza access information, sababu unajua hii serikali ya Marekani inakuwaga ina intrude kwa kila kitu. Wanapewa kipaumbele, like akisema nataka hii information, Facebook itapeana hiyo information, because ikikata kupeana, unaona kama Harvard University wamewaambia hebu tupatie list ya wanafunzi ambao ni international student na ni nini na profiles zako, wamekataa. Wakikataa wanaambia haya, saa hela tuwapatii, service tumezichukua. Saa international students wote ambao wako Harvard University wanabaki bila, ukiwa hauna service, hauna status, unaona. So serikali saa zingine inaweza ingilia na hakuna kitu unafanya. Unajua zamani walikuwa nafikiria Marekani ni nchi ya free speech, Marekani ni nchi inatuonesha mambo ya kuwa democratic na vitu kama hizo, lakini sasa una nchi imeshabadilika. Sababu makoti saizi hata kama ni lawyer na akikutetea wanaanza kuminvestigate, wanaenda kwa ofisi yake kuona vitu ambavyo alizivifanya, wanaweza hata mshtaki, wanaenda wanapata search warrant, wanachukua vitu vyake, waangalie kesi za yeye na deal nazo, wadeport watu. So nchi ya Marekani saizi haiko vile nchi ilikuwa nyuma. Saizi kuja Marekani hapa kama student visa, nimekwambia, yani hautakuwa na urahisi. Mimi nilikuja hapa kama student visa na sisi tulikuwa na wakati mwepesi kabisa. Lakini sasa ukija hapa kama student visa, wakati wako utakuwa mgumu, sababu kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa unavifanya alafu saizi huwezi vifanya. Kama wewe ni student alafu unajua unafanya kazi, unajua ukiwa kama uko student visa lazima unafanya kazi tu kwa shule, hiyo ndio inakuruhusu. Sasa kama unafanya kazi nje unalipwa, ukuwe mwangalifu. Hata kama unalipwa chini ya maji, kuwa mwangalifu, sababu huyo mtu unaweza enda kumfanyia kazi, labda ni mtu mwenye anapenda ukasongo, alafu aseme haya, huyu ananifanyia kazi, mimi sikujua ana stakabadhi za kufanya kazi hapa Marekani. So wewe ukue mjanja, ukue ngangari, ukue mtu wa kuangalia saizi maisha hapa hayako kama kitambo. Kama hauna makaratasi usiende kule nje, fanya kazi, sababu kitu kidogo tu polisi akikusimamisha hivi ya kuitisha makaratasi kimeumana. Labda unafanya kazi ya home care, hizo kazi lazima uko na idhini ya kufanya kazi ukiwa hapa. So wewe umekuja kutembea alafu mtu anakuambia hebu nifanyie kazi kwa hizo nursing home, home care homes, kufanya hivyo ni illegal. So ukipatikana unaweza kuwa deported. So uko tu mwangalifu, sababu mtu akutaki saizi hata anaweza kupigia simu. Saizi hata ICE wanapigia simu ati njoo uchukue mtu fulani yako mahali fulani anafanya kazi, na anakuja kule. Na hata wafanyakazi, hata maybe managers wa hiyo company, kama hospitali fulani kuna managers walidanganya kuna mkutano mahali fulani, alafu mikutano sasa watu wanakuja huo mkutano, mtu mmoja ndiye alikuwa amekuwa targeted na ICE, alafu wakaja wakamchukua. So maisha hapa Marekani hayako kama yalivyokuwa kama student visa. So ukiwa kama uko student hapa, ndio nimekwambia profiles zako zifute, sababu saizi wanaweza pull up to profile, wakiona tu profile yako iko na kitu kidogo umeandika tu Free Palestine, kitu kidogo kama hicho, unasikia cancel hiyo visa yako. So kama uko hapa na hauna green card ama hujakuwa raia wa Marekani, kuwa mwangalifu. Na hata ukiwa green card na hujakuwa raia, hakikisha pia unaangalia vitu ambavyo unaviposti, sababu utaenda kwa apply citizenship utanyimwa, ama utaenda kutembea Afrika alafu ukija kwa port of entry waseme haya, wewe ndio huyo ulipost vitu vibaya. Kitu kingine ni kama ukiwa unasafiri, wacha kusafiri na smartphone, especially kama wewe ni mwanafunzi. Kama ni mwanafunzi alafu unakuja hapa na visa, ama unakuja na visa yote ambayo wewe si raia wa hapa, travel na phone kama ya Katululu, Mulika mwizi hata ingi WhatsApp. Hizo ndio simu, ndio hata wakikuitisha simu yako kuangalia, wanaangalia ni kisimu cha Katululu, hata wawezi login kwa nini. Lakini ukiwa na smartphone ambayo ina link kwa hizi profiles zote ambazo unaziingia, hiyo ni kujiletea shida mwenyewe. So kuwa mwangalifu, wacha kutembea na smartphone, kuwa na Katululu, ama tembea bila simu. Sema mimi sina simu, ilipotea, sina simu. So hiyo tu ndio nimekuja kuambia leo. Asante kwa kunisikiza. Kama hii video inakusaidia, subscribe kwa hii channel na tuonane kwa video yangu ambayo inakuja.